Wewe niambie kweli, namna uliua ule askari wa FARDC ilikuwa namna gani? Nilipojiambia. Unasema? Nilipojiambia. Sisikii Swahili yako vizuri. Nilipewa mashete. Walikupatia mashete? Ndiyo. Wakaniambia nimkate kichwa. Unasema wakasema? Wakaniambia nimkate kichwa. Nani alikuambia mkate kichwa? Masoda walikuwa pale maskari. Ukamkata kichwa kwa sikuwa anasema namna gani? Mimi nazungumza vipi? Waliniambia mimi niite watu kwenye dunia nzima waje huku. Wafanye nini? Waje huku Kongo kuna Uislamu. Ndio. Kisha waje waendeleze Uislamu ili Uislamu urudi dunia nzima. Ndio. Kisha ule askari wa FARDC kisha ndio kamchinja. Ndio. Ukamchinja kwa jina la Allah. Ndio. Apara ule askari wa FARDC mwenye ulimchinja. Nani mwingine mwenye umewahi kuchinja? Nani watu ngapi wengine ambao umewahi kuwachinja? Ni mmoja peke yake. Ule mmoja peke yake. Ndio. Sasa ile tenini ulikuwa navala FARDC. Ulikuwa navala teni ya FARDC ya mupia, ulikuwa naitosha wapi? Nilipewa nao. Nani alikupatia ile teni? Au soldier. Wa soldier gani? Au maskari wa FARDC, wa nini hao? ADF. Wa askari ADF. Mm. Ule komanda mwenye mlikuwa naye kupori wanamuita nani? Abdali. Abdala ni kabila gani? Abdala ni jina ya Kiislamu. Yeye ni jina ya Kiislamu, nasikia. Yeye ni nationality gani? Yeye ni kabila gani? Yeye ni nationality gani? Nationality yake ni nini? Nini kabila gani? Sina uhakika. Lakini